Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Rahma Kassim Ali, ameagiza kusimamishwa kazi watendaji wakuu wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Ole-Kengeja yenye urefu wa kilomita 35 kutokana na fedha zilizotumika kutoendana na uhalisia wa ujenzi wa barabara hiyo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi. Mheshimiwa Waziri ametoa kauli hiyo katika majumuisho ya ziara yake ya kutembelea barabara ya Ole-Kengeja na kuona baadhi ya kasoro zilizojitokeza wakati wa ujenzi wa barabara hiyo na kutia shaka kwamba ujenzi huo haukuwa wa kiwango kulingana na fedha iliyotumika. Walioagizwa kusimamishwa kazi katika mradi wa barabara hiyo ni msimamizi mkuu kwa upande wa Pemba, Injinia Amini Khalid, na mratibu wa barabara hiyo aliyepo ofisi kuu Unguja, Injinia Amina Mohamed Habibu. Ukilinganisha pesa ambazo zimetajwa na pesa na hii barabara yenyewe, kiwango chake hakiendani hata kidogo. Sasa kati kulingana haya tuliyokuta hapa, mimi naomba mamlaka za nidhamu zimsimamishe kazi project manager wa Pemba pamoja na mratibu wa Unguja. Kwa upande wake, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, AmourHamil Bakar, amesema kwa sasa wanafanya tathmini ya madai ya fidia zote ambayo yapo wizarani na mengine yapo zaidi ya miaka 20, lakini wameamua kujipa muda ili kuhakikisha wanayamaliza. Naye afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Pemba, Ibrahim Saleh Juma, amesema barabara ya Ole-Kengeja yenye urefu wa kilomita 35 iliharakishwa sana katika ujenzi wake, huku kukiwa na madeni ya wananchi na kuongezeka kwa gharama za ziada ili kukamilisha. Barabara hii wakati inaendelea kujengwa na ujenzi wake tuseme hadi sasa unaendelea, iliharakishwa sana ili iweze kumalizika kwa wakati. Naye msimamizi wa ujenzi wa barabara ya Ole-Kengeja, Injinia Amini Khalid, amesema fedha zilizotengwa kwa ujenzi wa barabara hiyo tokea mwanzo ilikuwa haitoshi na iliweza kujenga kwa kilomita 25, huku akikutana na changamoto nyingi ya ukosefu wa vifaa. Tulitakiwa lazima tukamilishe barabara. Naam, sisi tulifuata agizo la serikali. Tulikamilisha. Lakini tukawa na madeni ambayo hadi sasa bado hatujafanikiwa kuyalipa. Madeni yao kiasi gani? Tuna deni la ujenzi kiasi cha milioni 541.